Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati Simba Sports Club ikielekea kwenye mpambano mkubwa kabisa wa kuiwakilisha nchi katika michuano ya klabu bingwa Afrika, Haji Sande Manara, afisa habari wa klabu hiyo, ameendelea na kampeni ya uhamasishaji wa mashabiki kuhudhuria mchezo huo ili kuhakikisha Simba Sports Club inashinda na kuingia katika hatua ya makundi ya michuano hiyo mikubwa kabisa barani Afrika. Aidha, Haji Manara amemsifu kocha Sven kwa mbinu zake za kucheza nyumbani na ugenini, huku akitoa tofauti na kocha aliyepita. Huyu hapa Haji Sande Manara akielezea zaidi. Pressure huyu wa walimu, wakati mwingine ana kama mwalimu sio madhubuti, anaenda akajikuta akaja na timu kwa sababu tuko na pressure huko nyuma. Mwacheni, acheni mambo kusema lazima ana striker wawili au lazima ana striker mmoja. Hilo ni jukumu la kocha. Unajua kocha mkishamwachia jukumu hili, ikitokea angalau mna sehemu ya kuuliza. Sasa si Tanzania uzuri wake, kila mtu kocha, kila mtu anajua mpira, kila mtu yeye ndio maana kuna mtu anajua mpira utadhani sasa haiwezekani, lazima tuache wataalamu, lazima tuache watu ambao wana taaluma yao, sisi kazi yetu ishie kushauri. Na sasa kinzi hizi hatushauri, sisi tunalazimisha. Kwa nini kocha hakuanza na mastreka watatu? Kwa nini kwa shekhe? Tulikuwa tumeanza na mastreka, kuna mtu juzi aliandika, kwa nini kocha hakuanza na mastreka wawili kule Zimbabwe? Ndiyo. Yule kocha wetu ule aliondoka Osems. Kuna mechi alianza na mastreka si watatu, si wanne, kule na Vita na Ali. Tulipigwa tano. Yeah, lazima kuna wakati uende na nidhamu na kuwaheshimu opponent wako. Osems alikuwa hana philosophy ya kuwaheshimu wapinzani wao hata akiwa nyumbani. Hana mpira huo tahadhari. Lakini muone huyu kocha advantage yake, anaheshimu mechi ni kwa ugenini, anajua mbinu za ugenini na anajua mbinu za nyumbani. Wakati huo huo ameendeleza madongo kwa watani zake wa jadi waliopo Zanzibar kushiriki michuano ya mapinduzi pale alipoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa hii sio wiza, ni yai visa, kuiga kubaya nyie. Hii ni baada ya Simba Sports Club kuja na kauli mbiu yao ya michuano ya klabu bingwa dhidi ya Platinum katika uwanja wa Taifa wa Mkapa inayosema war in da, yani kifupi wida. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.